Karibu kwa awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili kuhusiana swala zima la demokrasia ndani ya vyama, vyama ambavyo viko katika maeneo haya ya Afrika Mashariki na kwingineko. Na katika studio za Nairobi tunaye seneta wa Kilifi Bwana Stewart Mazayo. Huko Tanzania, Dar es Salaam, tunaye Daktari Makongoro Mahanga ambaye ni mwanachama wa Chadema na vile vile mbunge wa zamani kule Tanzania. Na huko Afrika Kusini tuna Isaac Homu ambaye ni mwanahabari. Lakini kabla tumsikie Bwana Homu kutoka Afrika Kusini, hebu tupate ndimi za kanda. Na hii inatoka kwa Makongoro Nyerere, mwanawe rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere. Kuhani waadilifu. Chama cha Mapinduzi. Kuna watu kwenye Chama cha Mapinduzi wanatuongopea. Amepata pata vihela vyake, anajiita tajiri. Mimi nasema wewe tajiri gani? Tajiri ni Tanzania, sio wewe. Wewe ni kibaka, tumetuibia basi. Halafu eti wanamsingizia Rais Kikwete. Rais Kikwete kosa lake ni mapenzi aliyokuwa nayo kwa mwanadamu mwenzake na hasa rafiki yake. Hana kosa jingine. Chama cha Mapinduzi sio chama cha vibaka. Chama cha Mapinduzi ni chama cha walio wengi, wakulima na wafanyakazi. Turudishieni chama chetu. Mnaenda nacho wapi? Kufanya nacho nini? Alafu sisi mtuache wapi? Ile tutoboe msisahau tushone lakini. Wanajidanganya eti wao ni matajiri. Wewe tajiri gani wewe? Unaweza kuwa tajiri kuliko nchi hii? Naam, huyo ni Makongoro Nyerere. Na unajua kule Tanzania vile vile tunaye Makongoro Mahanga. Hao ni watu tofauti. Manake yule alikuwa CCM, bado yuko CCM, na huyu yuko Chadema. Lakini tumsikia Isaac Homu kwa muda mfupi kutoka kule Afrika Kusini. Bwana Isaac, kuna hili swala ambalo tumezungumzia kwamba kuna watu wengine pengine wanatumia mali yao na chama kinakuwa ni kama chake kabisa. Sasa hali kama hiyo, je, inatokea Afrika Kusini? Na ikiwa inatokea, hawa wanachama, kanuni za kuongozi za mikutano zinakuwa kuaje? Unajua, kwa bahati nzuri hiyo jambo lilitokea Afrika Kusini, lakini katika kule chama kwamba hiki chama kinachukuliwa na kunakuwa mali ya mtu ama mali ya watu, ni vitu ambavyo vinatokea. Hiyo inatokana na kusema kweli kwamba sasa hivi katika hali ya hapa Afrika, vyama, hali ya vyama vingi, unakuja kuona kwamba kuna tajiri ambaye anaweza kujitokea akaunda chama chake mwenyewe. Hiyo ni kama muluzi vile alivyofanya na wengine ambao wanaunda chama chake mwenyewe. Baada ya pale, mikutano ya chama inafanyika nyumbani kwake, mtapewa chai ambayo chai yenyewe itatengenezwa na watayarishi wake na kila kitu, na baada pale kutapigwa kura, na hakuna mtu atasema hapana usifanye hivi. Na mtu yeyote akifuata na kufanya yote anafukuzwa katika lile chama. Sasa hiki chama kwa kweli ni chama cha mtu mmoja, inakuwa kama mali yake. Ipo pia Kenya, sijui wanajenga yule kile chama kwa kama chama chake kile. Lakini kikiendelea pia katika kusema kwamba chama kimetekwa, unaweza kuangalia vyama vingine vinakuwa ni mali ya baadhi ya watu. Kuna kikundi kidogo ambacho kama kikundi kwa Kiingereza naita kabari, ambayo ndio wanakuja kuangalia ile chama, kinaangalia maslahi yake. Hayo mambo yako sana Kenya, kama vile chama cha KANU. Ingawa KANU kuanzishwa kwake kulikuwa kina Odinga, kina Tomboya na wengineo, kina Pio Pinto, unakuja kuona baada ya uhuru hao watu wengineo wakaondolewa na kile kikundi kile cha ndani kile, ambacho watu wanasema kwamba hii inakuja kujiita Mount Kenya, Mount Kenya Mafia. Na pia hata hapo ANC wakati kipo uhamishoni kule, kilikuwa kinaendeshwa na kabaye, kilikuwa watu wachache ama watu wa kabila moja, karibu takriban kabila moja, ambayo kiliendeshwa kwa muda mrefu.
na hiyo ni kitu kwamba kuja kurudi Afroxin na kuja kuunganishwa na hiki chama ambacho kilikuwa kila mali cha UDF ilibidi kuingize demokrasia. Sasa hiyo ndio hatari kubwa katika vyama. Si tu kwamba chama kinakuwa kama cha mtu mmoja tajiri mmoja, ama kinaweza kuwa chama cha kikundi. Kikundi nyeti, nani kwa watajiri? Hata CCM ilitaka kwenda kule, hawa matajiri walikuja kuvishika. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima viwepo ndani ya katiba ya chama kuja na katika demokrasia ambayo itakuja kuelezwa na katiba ya chama, kuja kulinda vitu hivyo visitokee, hiki chama kuja kutekwa kile vitu vya watu binafsi, chombo haswa cha watu fulani fulani. Na wakati ule bwana Malema alipo timuliwa Julius Malema kutoka katika chama tawala cha ANC ndio aende katika hii chama chake kingine, je, watu walisemaje? Kwa sababu kuna watu walikuwa nasema ni kama ANC haina demokrasia ndio akafukuzwa chama. Unajua hapo tena kuja kwa ni katiba yenyewe ile haikuwa na demokrasia. Maana Malema alifukuzwa baada kuwa na tume ambayo ilikuja disciplinary committee, kamati ya nidhamu, ilikaa kama hivi, ikakaa ikasikiza kesi, akaleta kesi yake, akatetewa na jamaa hapo ndipo pale akaonekana kapata na pia kwamba hao jamaa wamekosea, hao vijana hao kwa vile hawakutii katiba ya chama lakini jamaa walikuwa katibu, walikuwa chama cha vijana ambao walikuwa na katiba yao na zile katiba mbili zikoana, ndio akatimuliwa. Lakini sasa hiyo inaonyesha kwamba kitu kikubwa pale kilikuwa kwamba hao watu ambao kwa madarakani walikuwa na hofu ya mambo fulani, maslahi yao walikuwa na kuja kusukumwa na kina Malema. Na mtu ambaye alikuwa mwenyekiti wa ile tume ambayo ya nidhamu ambayo ilifukuza kina Malema ni sasa hivi ambaye ni rais wa Kusini, bwana Ramaphosa na yeye aliambiwa afanye ile kiti na bwana na rais wa partii wa chama cha ANC na Zuma. Sasa unakuja kuona hivi ni vitu ambavyo tumesema kwamba lazima katiba iwe na demokrasia ndani yake, isiyo katiba ambayo inakuja kulinda maslahi ya yule ambayo na madaraka. Hivi ndio vinatokea. Mimi nikipinga chama changu nitaunda katiba ambayo itakuja kumtetea mimi na ukiritimba wangu ambao nitakuwa niko nao ndani ya chama. Naam, asante sana. Seneta, kuna faida gani ya kuwa na demokrasia ya ndani ya chama hususan kwa wanachama wenyewe? Kwa maoni yangu ni kwamba chama kikiwepo ni lazima kiwe na katiba. Naam. Na katiba yenyewe ni lazima izingatie mambo ya demokrasia. Na lazima tufahamu ya kwamba mkiwa ndani ya chama kuna uhuru wa kusema vile unavyotaka. Na kulingana na ile katiba ya kile chama chenu inakupatia nafasi ya wewe kama mwanachama ku exercise ama kufanya ile demokrasia kila mahali katika nchi. Yeah. Unaweza kwenda kama juzi tukiwa katika harakati zetu za kuweza kuendeleza mambo ya chama, tulikuwa huko pande za Busia. Tukaenda Butula, alafu tukatoka Butula tukaenda Luanda, alafu tukaja Kisumu, na mimi ninatoka Kilifi. Kwa hiyo hao ndio mambo tunasema ni mambo ya demokrasia, na kwamba ukiwa ndani ya chama unakuwa na alama yako. Yeah. Na sasa sisi kama tukiwa nikiwa ninaweza kuongea juu ya chama changu, ujue Paul, hivi vyama pia lazima tuelewe ya kwamba demokrasia ni kitu muhimu. Yeah. Lakini ile demokrasia ikizidi zaidi, yeah, inakuwa tena si demokrasia, inakuwa ni misindi ama miundo mingine ambayo si ya kidemokrasia. Yeah. Kama hayo ambayo tumeongea hapo awali. Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba tukiwa ndani ya hivi vyama vyetu vya kisiasa, yeah, viko pia na sheria zake hapo ndani, ambapo inahitajika wewe unacheza vile unavyotakana. Kama vile mchezaji mpira, Ronaldo akicheza mpira anacheza katikati ya kile kiwanja. Mpira ukitoka nje haizi kuendelea kucheza, ataambua huu mpira umetoka nje, kwa hiyo lazima usimamishe kidogo, urushe ndani, alafu uendelee, watu waendelee kucheza mpira. Mm. Ndio the same thing, ndio kama hivyo hivyo ndio demokrasia yetu ilivyo. Tunasema ya kwamba tutakupa uhuru mkubwa ndani ya ODM ama ndani ya vyama tanzu vile vile uko katika Kenya. Kuna Jubilee, kuna Wiper, kuna Ford Kenya. Naam.
na na vyama vingine vingi zaidi, ANC na vinginevyo, ambavyo vina demokrasia yake pale ndani, lakini ile demokrasia yake katika vile vyama vyao vina mipaka pia. Yeah. Hawezi ukavuka mpaka wa demokrasia. Kwa hiyo sisi pia tunasema kwamba ijapokuwa tunasema ni lazima kuwe na demokrasia, demokrasia haezi kupewa mpaka ukao huko na uwezo wa kuweza kutukana mtu mwingine ama ukaweza kusema matusi juu ya mtu mwingine, ama sheria si sheria, lakini siasa tuifanye na heshima zake. Kwa hiyo ndani ya demokrasia lazima kuwe na heshima na mipaka yake. Na katika hivi vyama vya siasa huwa kuna kuwa na watu ambao wanaitwa kama washauri wa chama, kwa mfano wanaweza kuwa pengine katika katiba, ama kuna pengine kiongozi wa chama na watu wake tu wa kando ambao wanaweza kumshauri katika masuala ya chama. Hawa watu ambao huwa wanashauri kabisa viongozi wa vyama, unafikiria namna ya kuwateua ni ya kidemokrasia? Mimi nasema ya kwamba lazima tuzingatie ya kwamba katika watu wa ndani ni wale ambao wamechaguliwa. Ndio. Na wanachaguliwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kiongozi wa chama hawezi kuchagua watu fulani akawafanya wako karibu na yeye. Kama sasa sisi ndani ya ODM. Naam. Baba hawezi kuchagua watu ndani ya NEC. Ile National Executive Committee ni ya wale ambao watachaguliwa na raia wenyewe. Na ufahamu ya kwamba wale watu ambao wako karibu kuhusikana na mambo ya chama ndio wao wataweza kuongea na kiongozi wa kile chama. Chama si cha mtu mmoja. Kama chama chetu sisi cha ODM ni chama cha Wakenya. Na nafikiria ni chama kikubwa sana katika kimojawapo kikubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo sisi pale ndani lazima kuwe na stages za chama. Ambapo kuna mpaka utafika kiwango fulani cha juu ambacho hicho ndio kinakaa na kuweza kujadili mambo ya chama. Kwa hiyo tuseme ya kwamba ziko sehemu zingine, siwezi kuongea juu ya nchi zingine na nikajua chama vyama vyao kule ndani, pengine kama Tanzania ukiona upande ule wa CCM. Siwezi kujua kama yule rais wa kule anaendesha maneno ya chama chake cha kisiasa namna gani. Lakini hapa kwetu ni kwamba tuko na uhuru. Sisi tunakuwa hata na delegates, na baba anakuwa hapo, na kila mtu anakuwa na uwezo wa kusema vile anavyotaka. Ukiambua simama uongee, unaongea ule mjadala unavyotakana, na ukiongea hakuna lolote linalofanyikana. Na hiyo ndio demokrasia tunasema sisi kama watu wa Afrika. Naam. Lazima tuizingatie. Naam. Daktari Mahanga kutoka Dar es Salaam, kuna watu ambao wamekuwa natoka katika chama chenyu cha Chadema na kujiunga na chama cha CCM, watu wengi tu hivi majuzi. Je, walikuwa nakimbia kwa sababu demokrasia kuna upande huu, ama ilikuwa ni maslahi yao wenyewe? Asante sana Paul. Labda kabla sijajibu hilo, nilitaka niseme tu kwa ufupi niweke tofauti ambayo au dhana ambayo inaonekana inawekwa kwenye demokrasia ya viongozi wakuu wa vyama vya upinzani na viongozi wa vyama tawala. Hapa Tanzania kwa mfano kumekuwa na kelele nyingi sana, na nyingi zinatoka kwa CCM wakisema Mbowe amekaa sana kama mwenyekiti wa Chadema. Lakini mimi nataka niseme kwamba hivi vyama vya upinzani kwa kweli ni kama vyama vile vya ukombozi, kabla hazijamaliza kazi ya kukomboa. Vyama vya upinzani vinakuwa kama wanataka kukomboa kwa mara ya pili. Hawana tofauti. Ndio maana unakuta kwamba kama kiongozi wa upinzani au chama cha ukombozi bado anapendwa na anachaguliwa, anaweza kuendelea kwa miaka mingi sana. Afrika Kusini tuliona Albert Luthuli alikaa miaka 15, aliyemfuatia Comrade Oliver Tambo alikaa miaka 24. Na hata nchi zingine, Savimbi alikuwa kwenye upinzani wakati wa ukombozi, lakini aliendelea kuwa mpinzani hata baada ya Angola kupata uhuru. Alikaa miaka 38 mpaka alipouawa mwaka 2002. Hata Afonso Dhlakama wa Renamo wa Msumbiji amekaa miaka 39. Wakati yeye akiwa pale, chama tawala kilibadilisha viongozi au marais watatu
kulikuwa na Chisano, lakini walibadilisha, akaja Guebuza, akaja Nyusi. Yeye akiwa anaendelea. Kwa nini? Kwa sababu hiki chama cha upinzani kinataka kuchukua nchi, kama kiongozi ameonyesha mfano mzuri wa kuendeleza zile fikra na matakwa yanayotakiwa, anaweza kuendelea kuwepo. Lakini vyama vya tawala, kwa sababu kikatiba lazima rais, ambaye mara nyingi ndio kiongozi wa chama, atoke kila baada ya miaka 10, basi inabidi miaka 10 yao imetoka, lakini haiko lazima kwenye vyama vya upinzani. Sasa wanaposema Mbowe atoke, na 80% au 90% wanaosema hao ni wana CCM, Mbowe amefanya kazi kubwa sana. Aliingia mwaka 2004 kama mwenyekiti. 2005 kura za urais zilikuwa na wabunge waliopatikana walikuwa 11 tu. Mwaka 2010 kura zilikwenda 2,200,000 na wabunge kupatana 49. Mwaka 2015 kura zilipatikana 6,900,000 nadhani, na wabunge wakapatikana 74. Kwa hiyo ameendelea kuongeza ufanisi wa Chadema. Kwa hiyo ukisema kwamba Mbowe lazima atoke kwa sababu amekaa sana, sio kweli. Ila chama tawala lazima kibadilishe kila baada ya miaka 10. Nilitaka niseme hilo kwanza. Lakini kuhusu hao wabunge, hao wabunge ambao umewasema, kwa vyovyote ilikuwa ni maslahi yao. Na hivi karibuni tumeona hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakisema kwamba tulikuwa na makubaliano nao ili tulazimishe warudi kuwa wabunge na baadaye tuwape hata nafasi. Na tumeona hilo likifanyika. Kwa sababu po, kama kweli ni demokrasia tu ndani ya Chadema, na kwa sababu Chadema haina demokrasia na kwenda CCM, alafu CCM wanakuambia ukija lazima wewe ndio tutakusimamisha. Kwa nini hiyo demokrasia ndani ya CCM haikutumika kwamba aende kule wengine wa CCM wasimamishwe agombee nao alafu tuone nani ameshinda? Hakuna hata mmoja kati ya wale walio kwenda CCM waliopata hiyo demokrasia ya kupambanishwa na wagombea wengine wa CCM. Kwa hiyo huwezi kuanza kuilaumu Chadema kutokuwa na demokrasia wakati huko waliko kwenda hakukwepo na demokrasia. Kwa hiyo mimi nasema wale ilikuwa ni maslahi binafsi, na tumeona wazi jinsi ambavyo dola zilihakikisha kwa njia yoyote wanashinda tena zile chaguzi kwa nguvu, na wengine wanazawadiwa hata waziri. Asante bwana Homu, hoja yako ya mwisho wakati tunamalizia. Hili ni kwamba hapa Afrika tatizo la demokrasia ndani ya vyama muhimu, lakini sasa hivi unakuja kuona kwamba ni kitu kigumu, manake vyama vya Kiafrika sasa hivi vimekuwa tu vyama vya watu kuangalia masilahi yao. Hii inatokana na huu hali mpya ambayo ya kiulimwengu, yanaita neoliberalism kwa Kiingereza. Na mawimbi ya Afrika Kusini kidogo yamekataa kazi, labda katika hali ya kumalizia. Mimi nataka kusema kwamba vyama vyetu vya kisiasa lazima vizingatie demokrasia, na kuzingatia demokrasia lazima kuwe na uwazi kwamba kila mwanachama atakuwa huru katika utendaji kazi wake. Kitu nataka kusisitiza zaidi ni kwamba kama vile kwingine wanasema kwamba pengine vyama ni vya mtu fulani, mimi nafikiri jambo kama hilo ni lazima watu wengi waelewe. Ukianza chama kama wewe ni kiongozi wa kisiasa kama vile mimi na natoka pande za pwani, nikianza chama cha kisiasa hivi leo, wengi watakaokuwa watanifuata ama katika nchi ya Kenya watanifuata watakuwa ni baadhi ya wale ambao wanatoka pwani. Kwa hiyo tusiweze kuweka connotation ya kwamba kwa sababu chama fulani watu fulani ndio wanakipenda sana tukasema hicho ni chama cha watu wa fulani. Hiyo ni kumaanisha kwamba tutakuwa tunakosa ule mwelekeo wa demokrasia. Lakini lazima tujue kwamba vyama
vina pale vinapoanzishwa na vikasambazwa kila mahali, manake hata katika Kenya kulinganishana na katiba ya Kenya ni kwamba hakutakuwa na chama cha nyumbani. Na kwamba kuna chama cha Kilifi ama chama cha Pwani ama chama cha watu wa fulani fulani, hapana. Chama ni lazima kiwe chama cha kitaifa. Naam. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe kama nikiwa nitaweza kuongea, siwezi kuongea juu ya chama cha Wiper ama kuongea juu ya chama cha Jubilee ama pengine kufikiria ama kutafakari mambo ya vyama vingine bila kufanya. Mfano mzuri naweza kuongea ni katika chama chetu cha ODM. Naam. Na chama chetu cha ODM, mimi nataka kukuambia wazi ndugu yangu Paul, ni kwamba chama cha ODM sisi tunazingatia wale wanachama wenyewe. Naam. Na demokrasia ndani ya chama chetu. Naam. Kwa dakika moja bwana Mahanga, hoja yako ya mwisho kuhusiana na ile swala la demokrasia. Mimi ningependa nisisitiza aliyosema ndugu yangu hapo Nairobi kwamba vyama vyetu lazima vionekane kwamba vina demokrasia ndani ya vyama na hata nje ya vyama. Iwe ni vyama vya vinavyotawala au vyama vya upinzani. Lakini kumekuwa na kelele sana kwenye vyama hivi vidogo. Na nichukue mfano wa Chadema. Sasa hivi sio chama kidogo, ni chama kikubwa sana. Kwa sababu tu mwanzilishi au waanzilishi walitokea mkoa wa Kilimanjaro, mpaka leo unasikia kelele za kwamba Chadema ni ya Wachaga. Ambapo sio kweli. Sasa hivi ukienda Mbeya ukatupa jiwe tu kwenye kundi lolote, possibility ya kumpiga mwana Chadema ni kubwa kuliko ya kumpiga mwana CCM. Maana yake nini? Chama kimeenea nchi nzima. Lakini kubwa, ndani ya miaka miwili hii ambayo mimi au mitatu ambayo nimekuwa Chadema, nimeona jinsi Chadema inavyoendelea kuwa taasisi ya kisiasa. Ujenzi wa Chadema unaofanywa kwa sasa itakuja kushangaza watu wengi sana katika nchi hii. Inajenga taasisi ambayo haina ukabila, haina ujimbo, haina mahali mtu anatoka wala udini wala nini. Kwa hiyo mimi nadhani vyama vyote lazima tufate mpango mfano huu, tuwe na demokrasia. Na demokrasia sio kwenye uchaguzi tu. Demokrasia vile vile ni pamoja na kuruhusu wanachama wakatoa mawazo yao kwenye vikao. Vikao vya chini mpaka vya juu. Bahati nzuri Chadema kwa ngazi mbili za mwanzo, kwa maana misingi na matawi, mkutano mkuu ni wanachama wote. Kwa hiyo ni rahisi sana kila mwanachama kutoa mawazo yake. Baada ya pale ukienda ngazi ya kata, wilaya, mkoa, kanda na taifa, kuna uwakilishi. Lakini kwa sababu kule chini wanachama wote ni wajumbe wa mkutano mkuu, unapata mawazo ya wanachama wote, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Naam, asante sana. Lakini tuhusu wanachama wetu. Asante sana, huyo amekuwa ni Daktari Makongoro Mahanga ambaye ni mbunge wa zamani wa Segerea huko Tanzania, na vile vile alikuwa wakati wake aliwahi kuwa naibu wa waziri katika serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika studio za Nairobi tumekuwa na seneta wa Kilifi bwana Mazayo. Alafu vile vile kule Afrika Kusini tulikuwa na Isaac Homu ambaye ni mwanahabari huru. Mimi ni Paul Nabiso, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.